karibu sasa kwenye episodi ya 21 mwendelezo wenyewe ndo hu hapa sasa tunaanzia hapa ambapo basi tulimwona eh, ambaye sasa yeye anamzimikia kinoma george vacuum haikupita uvunguni akapitisha mkia wake ule kusafisha safisha na kufutafuta sasa wakati anapofanya kazi kwa nguvu namna hii bila kupumzika usingizi saa zingine unamnyemelea tazama alichofanya baada ya kuharibu vitu vya watu sasa anaviweka chini ya uvungu huko chini ya makochi anaficha lakini aliingia uh, mahala fulani ambapo ndipo palipokuwa na makabati na sehemu ambapo George huwa anaweka nguo zake zaidi yani hii ni sehemu ambapo kunawekwa nguo za kila aina mara biti akaanza kunusa harufu zile na nini anampenda kinoma George kwa hiyo yeye kufanya vile tu kwake ni furaha kwelikweli kwa hivyo akawa naona kama kwamba amepata kila kitu anachotaka sasa harufu yake ni kali sana George kaingia chumbani anasikia harufu ya yule binti sasa tazama kumbe yuko kule katikati ya nguo kajificha kapiga usingizi haya toka nje naomba unisamehe sana sikuwana maana hiyo anamwambia nilikuonya usije huku chumbani kwangu kabisa kwa nini umekuja huku basi sawa nimekuelewa lakini ni kitu gani ambacho unahitaji kula ili ni kuandalia anamwambia hapana sihitaji kitu chochote kutoka kwako jamaa hamkubali kabisa akamwambia kazi yako wewe ah, ni kufanya usafi tu hapa kwa nini unafanya vitu vingine ambavyo havikuhusu basi haina shida nitatoka nje weka nguo yangu hapo ondoka basi ikamfukuza fasta kabisa ya Ocarina. Hii ni kwa ajili yako. wa zamani hizo aliwahi kumpatia hiki kidubwasha kinaitwa Ocarina. wakati huo binti anajulikana kama Sisi. sijawahi kumpatia zawadi hii mtu mwingine yoyote tangu hapo unajua tangu nilipokuwa mdogo sikuwahi kukipiga hiki kidubwana na sijui ni jinsi gani pia ya kukitumia akamwambia wala usijali naweza nikakufundisha pia kama ukitaka sasa tazama mama yake na e, akaja pale pale nimefurahi sana kukuona mwanangu hakika nimefurahi sana na nimekuandalia pia kitu fulani kizuri kwa ajili ya kula leo mama sasa hatakage kumwangalia mwanae wala Anaamini kwamba kijana huyo amekuwa msaada mkubwa sana kwa mwanaye na vilevile vile pia wanaposoma pamoja na nini inambadilisha pia binti yake

kukaa pembeni kawacha, peke yao anamwambia anamwambia mama sasa anambia, nataka nikuonjeshe kidogo labda pengine kikuonjesha utaelewa na kuwa, kuwa vipi sasa tazama mama mwenyewe do hivyo alikuwa kama design ah, hakuwa yani hakuwa mjanja alikuwa na uzembe wa hapa na pale akajikuta kamuunguza roi na maji ya moto basi katika stori za hapa na pale binti akawa amekuja sasa eh, na ile boi kwa ajili ya huduma ya kwanza akamwambia unajua ungeweza kuacha tu mambo mengine nyingine unamwachia mama tu mm? Lakini, kitu. Sana. Nafikiri muda kidogo wa kuzungumza na ninajua kama pia wewe kutokana na kwamba si mtu wa kawaida labda haitachukua muda sanaakiwanampaka dawa mwamba anashtuka kwelikweli ni kitu fulani ambacho unaweza kukiona kwamba jamaa anaenjoy anaenjoy kampani sana sasa binti akawa na tafakari juu ya mwendelezo wao anamwambia unajua mara yingine nilikuwa nikijifanya mjinga lakini sasahivi kila ninapokuona nisipokuona basi nakuwa na hali fulani ya huzuni sana nainaniumiza nakuwa nashindwa kuvumilia lakini kila mara ninapokuona pia unatabasamu na mimi najisikia vizuri zaidi Koton, wakati huo nilipokuona ukitabasam kwa mara ya kwanza baada ya kukuona hakika nilijisikia kama basi tumekutana na tunaweza kuanza tena na mimi nilasi, nahisia kwako sasa binti maneno makali akarudisha vile mikono. Kila mmoja Lakini mbona nje kuna mwanga wa kutosha tu

lakini wewe haujui jinsi gani alivyo ndani ya moyo wangu mimi nafahamu jinsi ambavyo tangu zamani binti huyu alivyo tangu nilipokutana naye na hakika nitamwacha pia afanye maamuzi yake yeye mwenyewe ninaimani kwamba bado atachagua sawa, sawa. Nafikiri pengine labda hujanelewakauli nayotumia mwache ya yake. mwache aishi ya anavyotaka acha kumuingilia ingilia, acha kumfuatafuata

kama ukilazimisha mapenzi kwa Helam nafikiri labda pengine utamfanya kama rafiki sasa sikiliza nikwambie na mimi nitakudhibitishia wanaume wakapeana maneno makali pale nje kijana ndio kwanza hii mara ya kwanza amekuja kwa kina Helam lakini akajikuta amepata nondo sio za kawaida kutoka kwa Sam binti naye ni kama bado ana mawazo mengi ndani ya moyo wake akitafakari mambo ya hapa na pale ambayo yanaendelea kujitokeza na hajui aamue nini baada ya yote ambayo tayari tayai kuhusu uhusu

kwa basi hapa walipata nafasi ya kukutana kule juu na Roy, I mean na uh, Sam akawa sasa amekwenda kumsalimia akamwambia vipi labda bado wananisubiria Sam anasema hawashaondoka. lakini sidhani kama kuondoka kwao kuna haribu chochote mimi na wewe bado tunaweza tukapata time zaidi tukafanya vitu vingine kama homework na mambo kama hayo sasa anajaribu kuwa karibu na binti kwa kumwambia vitu kama hivyo akamwambia unajua wakati mwingine hali unayoipitia inanifanya niogope kwa sababu sijui utakuwa katika wakati gani kama sipo karibu na wewe lakini ni vizuri nikuambie pia mambo ambayo sijawahi kukwambia akamwambia ni gani unataka kuniambia jamaa akamfungukia akamwambia bwana mimi akamwambia inabidi nikuambie tu kweli sababu umekuwa katika moyo wangu kwa muda mrefu na nilitaka kukuambia ni hili jambo lakini nikawa na sita

yaani kama ume, sijui kama meweko kutokea unakuwa na mahusiano I mean unahisia kwa mtu lakini labda unashindwa kumwambia kwa sababu una